Haya, nilikuwa nimemaliza kuongea, si ndio? Waziri Moses Kuria, the economic advisor to the President of the Republic of Kenya, the Deputy Governor of Embu, Chairman wetu wa KTDA, Kenya mzima, the Chairman of Kathangarire Factory, pamoja na board mzima, our ACC, our DCC, our ACC, and the representative of the DCC, wa North, pamoja na chiefs wetu wote. Na itongashi yetu siya mashani, Bwana Yesu asifiwe. Fomu ni kufanya nini? Fomu ni kufanya nini? Sasa waziri, mimi nilikuwa nimeongea na kidogo tu ni guzilie maneno moja mbili. Na wacha kwanza niseme mile connectivity, zile area zina stima huku. Hiyo program makini sana. Area ya Karimari, Kambevo, area yushio nthengi nyako ule kuita kwa Kagambaka, mwena waki Bugu. Nagati guru mwena ule wandhi, mkue tayari mimi niko na mpango yenu mzuri na mkusikue na wasiwasi. Na kwa sababu najua waziri hapa ni Kathangarire. Na hii area ya Kathangarire, hii ni watu ya ukulima peke yake. Sisi ndio tunapeleka majani ile mzuri sana upande ya nje. Na kahawa pia inatoka hapa. Makademia inatoka hapa. Maneno ya bananas, maneno ya maziwa. Kila kitu inatoka hapa. Na sisi hatunanga maneno mingi. Hapa sisi ni watu watulivu. Usiku kulikuwa na maneno ati watu wanakuja kutoka Limuru kuvuruga sisi hapa. Na waziri, hapa tulikuwa tumesema hao watu kwa sababu tutawajua, kwa sababu tunajuana zote, tutawaweka pale, tuwaulize nani amewatuma, nini anakuja nayo, anataka nini, na tuwasalimie kidogo. Lakini huku sisi ni watu ya amani completely. Sisi ni watu na ile naweza sema you have the president's ear kwa sababu you are his advisor. Ni vizuri ni kujulishe sisi hapa tuko ni area yenye ungepata kura hata moja ya Raila Odinga. Hapa hakukuwa na kura hata moja ya Raila. Hapa 2022 ile the nearest polling station iko hapa juu 220 meters kulikuwa na zero votes za Raila Odinga na akukuwa na kura hata ya opponent yangu kama Mkunji kwa sababu kura zote zilikuwa za hiyo mrengo. Siniza wazawa na tulichagua hii serikali 100 kwa 100. Na waziri, ni vizuri ni kuambie, kwa sababu nilikuwa nimesema hapo ya mbeleni, ya kwamba wakati hawa watu wamechaguana, kazi yao inakuanga imekwisha. Wanabaki ni sisi viongozi. Na wakichaguana wamalize, ile wakati ingine wataongea ni pale 2027. Sini ukweli? Na nataka kukuambia sisi tuko katika serikali. Na tuko katikati ya serikali. Na sisi ndiyo serikali. Na waziri, kwa sababu nimesikia jana juzi ukiongea ukasema, oh, watu ya Embu msitolewe kwa serikali. Oh, sijui msitolewe kwa serikali.
Huku hatuwezi toka kwa serikali ile tulichagua. Unless mutufukuze, sisi tuko ndani ya serikali. Na mimi sijaisikia impeachment ya raia. Kuna kuwaka na impeachment ya raia. Kwa hivyo, sisi ndiyo serikali. Kwa hivyo mwenye alikudanganya kunaweza kuwa na maneno ya Embu kutoka kwa serikali pale mbele 2027 ndiyo tuko na mtihani ingine. Na hapa katikati hakuna mtihani. Hata ukikazirisha mimi nakazirika. Lakini siwezi toka kwa sababu niko hapo katikati. Naongea lugha yenu ama yangu? Sini yenu? Kwa hivyo wale watu wanasema wasitoke kwa serikali, sisi tuko ndani ya serikali. Na ile vitu, kwa sababu kulikuwa na mswada kali sana ya hii area, ya maneno ya ukulima, maneno ya kutengeneza, maneno yetu ya infrastructure ya barabara na stima na kadhalika, hizo vitu ni lazima tupate. Si tulimaliza kazi yetu? Si tulipeana serikali? Waje? Hiyo vitu tunataka. Si ni sawa sawa? Na kwa sababu naambia waziri hivyo kwa sababu huyu waziri lazima aambie advise president jioni. Amwambie maneno. Na mimi nimesema waziri, ule mtu mwenye amepewa nafasi ya kuambia rais kitu anasikiza, muambiange huyo mtu ukweli tupu. Musidanganye hata kidogo. Ama niaje? Kwa sababu ukidanganya rais ama umwambie uongo, hata laana kwa Mungu uko nayo. Hata laana kwa Mungu uko nayo. You don't get a chance to advise the president and misadvise him. You should actually advise him. Tell him the truth. Wakati tulikuwa pale Embu, watu waku complainia rais. Watu waku pigia rais kelele. Walipiga maneno ile ilitajwa yenye wanasikia si mzuri sana huku, wakasema hiyo maneno ni mbaya. Sasa mtu akienda kusema nyinyi mnachukia rais, mnataka kusema hii rais hatuna shida na yeye. Shida ni ile maneno alitaja ikaguza roho, tukasikia hatuweze nyamaza, tukaongea kitu. Lakini haimaanishi sisi tuko na shida. Kwa hivyo ni maneno yangaliwe, ukarabati iende mbele mpaka tusonge mbele, kwa sababu sisi ndio serikali. Si ni sawa sawa? So don't mislead the president when you get a chance. Mwambie ukweli. Na mimi kwanza nimewekelewa ati mimi nilimobilize watu wa kuleta kuletea shiraiti sida. Sasa hata nilikuwa nauliza aje. Sasa mimi ni mobilize watu. Hata wasemi Mkunji aongee. Wamenyamaza tu hivi na mimi ndio nimewaleta. Ati nitawakanja kitu. Na wasemi Mkunji wewe sema kitu ama washauti na Mkunji. So hii maneno ya kuambia rais uongo ndio mimi nimesema lazima nikomeshe. Na nimesema actually let me tell you waziri. Already president ako na kazi mingi sana anafanya huko. Hapa Kadhangarire nilikuwa hapa 2 weeks ago. Ile mradi ya maji inaitwa Kebogo Ngovio Giant. Tumeweka 300 million katika hii area hapa. 300 million. Na hiyo ni project ya national government. So hizi ndio matunda zile tulikuwa natafuta. Na tunahitaji hiyo matunda tukisonga mbele, tukiendelea mbele, tukiendelea mbele, kwa sababu sisi ndio nini? Sisi ndio nini? Kwa hivyo hiyo ndiyo message ile utapelekea rais jioni. Ya mwisho. Mimi nataka kusema hivi. Ile maneno inakuja bunge, tutaendelea kuunga mkono ile maneno ile inasupport raia. Kwa sababu ndiyo kitu ya muhimu sana. Hiyo maneno ingine yote tunasema no. Kwa sababu mimi nasikiza hii watu wananiambia ya kusema yes na ya kusema no. Ile ya no nasema no. Ile ya yes nasema nini? Yes.
Sini zawa zawa? Kwa sababu sitaki